Rahmatullahi wa katu alahi nasor. Ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021, katika kisima nambari 39 ambapo sadaka imetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community katika kijiji cha Witankome, kata ya Nguru. Alhamdulillah, huduma imeweza kukamilika vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na hiki ndio kisima chetu. Alhamdulillah, kama kinaweza kuonekana hapa, huduma imekaa vizuri. Walimchota maji. Alhamdulillah, kama anaweza kuonekana hapa, maji yako mengi, yako vizuri. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Chota mingine ujazajaze ndoo. Alhamdulillah, kama anaonekana, haya ndo maji yanatoka kwa uzuri zaidi na yamepanda sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo linaonekana hapa. Shukran sana. Huduma imeweza kukamilika vizuri. Alhamdulillah, kisima chetu kina urefu wa futi 31 na kimekosti shilingi 500,000 na 8,000. Wakina mayo, mnaweza mkasimama hapo ili tuweze kuombea dua wale ambao wametoa sadaka yao katika eneo hili. Inshallah, tutawasomea dua ambao wametoa sadaka yao. Tuwasomee ikhlasu itatu, kisha tuombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuatilia wepesi katika maisha yao. Al-Fatiha. Rahman Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana la tuzighi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arnal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a wanal batila batila warzuqna ijtinaba. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya rabbil alamin, wafungulie njia za khairi hao ambao wametoa sadaka ya rabbil alamin, waongezee katika njia zao za khairi ya rabbil alamin. Allah, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya rabbil alamin, waondoshe maradhi na matatizo yaliokuwa kwa wao ya rabbil alamin, waondoshe dhiki katika maisha yao ya rabbil alamin, kisha waondoshe dhiki kwa aliyetoa sadaka ya rabbil alamin, yeye pamoja na familia yake ya rabbil alamin, mkinge na mitihani ya rabbil alamin, mkinge na mabala ya rabbil alamin, mkinge na husuda na kila shari ya rabbil alamin, mpe riziki ilizokuwa nyingi na za halali ya rabbil alamin, kwa fadhila za sadaka ambao wametoa katika eneo ya rabbil alamin. Jalia kila tone la maji litakalotumika katika eneo ya rabbil alamin ni sababu yao kupata fadhila ya rabbil alamin, kukingwa na kila shari, kuzidishiwa katika amali zao na mali zao wanazozipata ya rabbil alamin. Jalia riziki zao ziweze kuwa ni nyingi na zenye baraka ya rabbil alamin, kwa fadhila ya sadaka ambayo ametoa katika eneo ile ya rabbil alamin. Bi fadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, huduma imeweza kukamilika vizuri kabisa. Basi mnaweza kubeba maji wakina mayo mkapeleka ndani na nyumbani.
huduma imekamilika vizuri. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao watatumia maji katika eneo hili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huduma imeweza kamilika vizuri kabisa. Kama tulivyotangulia kusema, kisima kina urefu wa futi 31 na pia kimekosti shilingi 500,000. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu aweze kulipeni kila la kheri ambao umetoa sadaka hii, na kukingeni na shari, kukingeni na husuda na mitihani. Wa ila huna, salamu Allahi alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.